Karibu ni chome be. Batu kutu sawa. Karibu ni chukua na president ya kamuhita. Hiyo ilikuwa ni mali. Kama walibesa president uko shua ubina saesi ngekua tumenua masidisi ngini. Imeacha chance ya myself ikeenda. Karibu show. Anyway, yani ya mamo paya kofi na jibi. So bina niluku yako na ni mamo imume ije na ya. Umesema au juu hii style. Juu ni pasta chini usherati. Yani juu hiko kanisani chini kupiwa. Na juu na hiko kwa kanisani. Hapa ni JCC hapa ni kuiva. Bana. Hini ni sawa. Au juu hii luku. Nisema tuna mkikuyu aneganga juu kanisa chini ba. Yo Mungu ashikilie isianguke. Ni sawa. Ni sawa. Mimi yote hakuna ndaongelesha hivyo kuja kwa kipindi. Ukuja hapa unaheshimu watu. Oh, ndio kusalimia masafi hawa yupo. Toka waze kumea kidogo siku hizi kidogo na tuwa kitu wako. Unakaa tajiri. Unajua na mwanamume tunajua utaki kujua mwenye ana gari na mwenye